na kiongozi yoyote. Mimi namwambia akicheza tutaenda kuangalia kama ni mwanaume. Unajua mnaweza kuwa mkiona mtu ako na demu, ako na base, amevaa roni, mnafikiria ni mwanaume na labda ni mwanamke. Kwa sababu hiyo matusi sijaisikia ikiwa na mwanaume. Hiyo matusi jamani wa Ichungwa ako nayo, sijawahi iona mahali ikiendelea namna hiyo. Na nataka nitumie litinge, nataka ifike kwa rais. Mimi bwana rais nakuomba, wakati tulitafuta kura, tulienda tukapiga kura ya William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Akakuja akapatia Kimani Ichungwa kama majority leader wa bunge. Akimpea kuwa majority leader wa bunge, alimpatia akuwe leader of government business in that parliament. Lakini ile biashara Kimani anafanya ni ya kutufi naibu wa rais. Nataka mimi niulize na niulize rais, tafadhali, huyu Kimani Ichungwa ile kazi ulimpea habari hiyo, anafanya ingine. Na kwa sababu anatusi naibu wa rais, ukiwa unakaa hapo, tunataka pia wewe rais utokelezee, utuambie wewe ndio umepea Kimani Ichungwa kazi ya kutusi naibu wa rais. Ama namna gani? Ama namna gani? Message yangu kwa Kidiki. Kidiki, mimi namwambia tafadhali heshimu wananchi. Na nikikuomba uheshimu, nasema tafadhali. Matiani alikuwa kwa hiyo kiti. Matiani alikuwa amekalia hiyo kiti yenye wewe umekalia. Matiani alitumiwa vile wewe unatumiwa. Saa hii Matiani ako nyumbani. Wewe Profesa Kidiki, tafadhali, tunakuomba hii heshima dogo dogo, na hawa watu wanakutuma watakupaka mafuta, mwishowe watakuangusha.